Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa comment yako hapo. Tulifahamu zao la mwani. Kwa Kiingereza wanaita simos au scientific name wanaita Clondas crispus. Hilo ndo jina la Kiingereza wanaita simos au scientific name Clondas crispus. Mwani ni zao la baharini. Limefika nchini Tanzania na kulimwa sana katika visiwa vya Zanzibar na baadhi ya maeneo ya bara kama pwani ya bahari ya Hindi katika eneo la Kilwa. Mwani una madini na vitamini kama vile sulfur, vitamini E, vitamini A, vitamini C, selenium, iodine na madini mengineyo. Pia mwani hutumika kama chakula, urembo, tiba na vinywaji. Kwa hiyo mwani unatumika kutengenezea hivyo vitu. Faida za mwani katika urembo. Urembo na tiba. Hapa tunazungumzia nywele na ngozi. Kwanza inaipa ngozi unyevu unyevu. Namba mbili, ni pia ni tiba ya ngozi ambayo ina miunguzo ya moto au krimu au lotion zenye kemikali mbaya. Tatu, inaondoa vipele na miwasho. Kwa hiyo unga wa mwani ukiutumia unaondoa vipele na muwasho. Namba 4, inaimarisha nywele na inatibu mba. Namba 5, inapunguza hali mbaya ya pumu ya ngozi. Hizi zote ni faida za mwani au simos. Namba 5, inajaza nywele na kusafisha ngozi ya kichwa. Hiyo ndo faida ya mwani. Faida inayofuata, inaondoa mafuta ya ziada kwenye ngozi. Faida nyingine, inaondoa mikunjo kwenye ngozi. Faida nyingine, inalinda ngozi isipate maambukizi ya vijidudu kama vile bakteria na vimelea vingine. Asili ni dhahabu ni kutoka Lindi, ni wauzaji wa unga wa mwani. Kama unahitaji utawatafuta kwa namba hii hapo inayotembea, watakuuzia. Wanatuma mikoani unga huu wa mwani. Wanauza kilo moja shilingi 1030, nusu kilo shilingi 1015, robo kilo wanauza shilingi 8000. Wanatuma mikoani, mikoa yote mzigo unakufikia. Jipatie unga wa mwani kutoka Asili ni Dhahabu. Kuwapigia kwa simu namba 0622 26 46 16 7. Na pia Sunrise tunauza kitabu cha utengenezaji wa sabuni za magadi na sabuni za tiba za asili. Moja sabuni ambayo ipo kwenye kitabu chetu ni utengenezaji wa sabuni za mwani. Fursa kwako mjasiriamali kujipatia soft copy hiyo ambayo itakuwezesha na wewe uweze kutengeneza sabuni ya mwani na kuweza kuuza. Unga huu ambao utaunua kwa Asili ni Dhahabu utautumia kutengenezea hata sabuni vile vile. Tunajali watu wetu. Kwa hiyo malighafi yanapatikana, ni wewe tu kukamatia fursa. Ni kutakia siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Asante, asante. Bye. Asili ni Dhahabu.